mtoto wangu akizaliwa Gachagua, wakimpiti Gachagua, wakitoa Gachagua mtoto wangu na mzara, mimi namuita Gachagua. Nikaita mtoto wangu Gachagua. Hata Gachagua amezaliwa, waninyime mtoto, waninyime bibi. Mimi nikarejesta SHA yangu ikaingia. Kuuliza kwani siwezi simamia mke wangu hata kama ana kitambulisho, nikarejesta kila kitu, wakakataa. Mwishowe nikarejesta na yangu, nikarejesta na ID yangu, kila kitu ikakubali, lakini serikali ikakataa mambo yote mpaka nilipe pesa. Wakandanganya uko na ngapi, na nikalipa na bili yangu. Kulipa na bili yangu nilipa 7,500. MCA wangu hapa Wathiai ndiye alinisaidia. Nikarudi nikaambia MCA wameninyima pesa, wameninyima kundolea familia. Kuingia kwa ofisi ya CDF kwa Rama, nikipata koeti ni kiburi kama watu wa kwao. Sitaki kujua. Watoto wangu watatu wanne, wanne ndio wamekuja kunikosesha amani kwa hii serikali. Lakini Ruto tunakuheshimu na tunakupenda kama president wetu, lakini sasa saidia wananchi. NHIF mbona wanatoa, na tulikuwa tumedeposit pesa yetu hapo ndani, na pesa iko, ukikufa kwani unaambiwa huyu mtu alikuwa amekaa pesa huko? Hakuna. Lakini nawaambia tu kitu moja, hii dunia parimebaki ni Mungu tu, ni maombi. Amen. Hata nyinyi sahii mumeuzwa, kama hamjui. Tumejua. Ama hamjui mumeuzwa? Tumeuzwa. Nyinyi sahizi mumeuzwa. Na Mungu ni mwema. Na Mungu si mbaya. Yes. Na wakati wa hukumu utajibu peke yake. Utajibu peke yake. Utajibu peke yako.